napenda kumtambulisha kwenu kijana huyu ambaye mnamuona hapa mbele. Aha. Ninaweza kusema kwamba ninamshukuru Mungu kwa ajili yake. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Amen. Nakosa maneno ya kuongea ni kweli. Lakini naenda kumtambulisha moja kwa moja. Kijana huyu ndiye mchumba wangu. Jamani, makofi tafadhali. Kwa sababu safari hii tulianza kwa kuomba, tunaamini kabisa ni Mungu ameunganisha muunganiko huu. Kwa hiyo ninaamini mwanaume ambaye Mungu amemleta kwenye maisha yangu aje kuwa mume wangu. Hapo hapo. Unajua wamekwenda Joseph kusema mume wangu. Umeona kama anahisi kama atatengwa. Aliyekuwa baba wa watoto wetu wajao. Na rafiki yangu wa maisha. Ninakupenda sana Shadrack. Kwa majina yake halisi anaitwa Shadrack Ladislaw.